Naona tuende moja kwa moja katika mjadala, na swala la kwanza bwana nimuulize brother hapa kwamba je, katika mechi ambayo imeshachezwa ya dabi ya Simba dhidi ya Yanga kumekuwa na makosa mengi sana na mengi sana yamejadiliwa na mengi yametolewa hukumu, lakini kwa kuanza kwa upande wako wewe, je, nani ambaye ameharibu huu mchezo mzima mpaka sasa kumekuwa na sintofahamu nyingi mpaka leo hazijaisha? Okay, nadhani swali lako limekuwa zuri sana, ila mimi nilikuwa nataka labda unifafanulie vizuri. Ina maana kwamba hata hawa wanaoangalia sasa hivi na wanaosikiliza labda wajue kwamba pointi ya msingi nini. Mimi nadhani mpaka unafika hapa kuna swali ulikuwa uko nalo au kuna sintofahamu ambayo uko nayo, ulioiona, uliosikia. Mimi nataka uniambie moja kwa moja kwamba bwana, mimi wasiwasi wangu au nataka kuelewa kutokana na ufafanuzi uliokuwa umefafanuliwa labda na bodi ya ligi kwa hukumu iliyokuwa imetoka, hukumu 1 2 3, umeipokeaje au wewe umeionaje? Mimi ndo nitakuwa na majibu. Sawa, twende kwenye upande wa timu ya Young Africa ambao unaweza ukanipa majibu sahihi kabisa na mazuri. Young Africa wamekuwa na hoja zao kwenda kwa TFF kwamba hukumu zilizotolewa na uchambuzi wa vifungu vya sheria ambao vimetoka, lakini kitu cha kwanza ambacho Yanga walilalamikia ni kuhusu goli. Je, TFF wamesema goli ni halali. Wewe unaona hilo limekaa sawa? TFF kuamua hilo goli ni halali? Kwanza ni kuweke sawa. Mimi naamini bodi ya ligi ndio imekaa. Hilo la kwanza. Wamekaa wakatafakari na kusema kwamba goli halali au sio halali. Lakini swali mimi labda nikuulize. Ndani ya dakika 90 muamuzi ndio yani ndani ya dakika 90 zile mwenye maamuzi ya mwisho ni nani? Sasa hilo swali mimi siye mwenye jibu, lakini mimi maamuzi ya mwisho nakusudia sasa. Sawa. Mwenye maamuzi ya mwisho ni referee. Ndani ya dakika 90 mwenye maamuzi ni referee. Sasa kama muamuzi ameamua, wewe bodi ya ligi unarudi tena unakuja na maamuzi ya kwako wewe. Sawa. Tuamini kwamba lile ni goli. Muamuzi amepata adhabu, amefungiwa. Tunataka tusikie kwamba Simba apewe pointi 3. Sawa kabisa. Tunataka kusikia Simba apewe pointi 3. Kama lile ni halali goli, inabidi Simba apewe pointi 3. Kitu kingine ambacho nije kwako moja kwa moja ni kuhusu hili swala la kupewa adhabu. Adhabu tumeshuhudia kuna kamati ya masaa 72, lakini kitu ambacho niliona msemaji wa Yanga amezungumzia kwamba Selemani Mwalimu amefanya kosa kwenye mechi yao ya mwisho ya Simba. Kabla ya mechi ya Yanga kulikuwa na siku nyingi sana hapa, lakini haijatolewa hukumu na mpaka mechi ya dabi amecheza. Je, wewe unazungumzia jambo kwenye hiyo kamati ya masaa 72? Je, iko sahihi katika utendaji wake wa kazi? Brother, unapozungumzia kamati ya masaa 72 na maana utendaji wake wa kazi ni ndani ya masaa 72 kutoka tukio lilipokuwa limetokea. Mfano, Simba nadhani ilicheza mechi ya mwisho ulikuwa na Dodoma. Baada ya kucheza mechi na Dodoma, nadhani kwamba kulikuwa na makosa yalikuwa yametokeza kwa huyu mchezaji. Kwa kama ni kamati ya masaa 72 kweli iko kazini na inajali na inaheshimu utaratibu wake, ndani ya masaa 72 kulikuwa kuwe na majibu ya moja kwa moja kama kuna adhabu ya kuweza kumwadhibu Selemani Mwalimu. Unapokwenda kumwadhibu mtu nje ya muda, ina maana kwanza yeye mwenyewe tayari umeshakuwa ni mkosefu. Hauwezi kumkosoa mtu. Kwa kifupi, kamati ya masaa 72 you are not fair. Kwa jinsi hizi mambo zinavyoendelea, wewe unavyoona mpira wetu utakuwa au utapungua kwa hizi sekeseke zinazoendelea hapa katika ligi yetu? Brother, mpira unakuwa. Na sisi Yanga ndio tunalazimisha mpira ukue, na sisi ndio tutasababisha mpira ukue. Kwa sababu haya madudu yote unayaona kwa sababu ya Yanga. Mfano mdogo, jana kaangalie mechi ya jana ya Simba. Ukiangalia makosa ambayo kwa yameonekana kwenye ile mechi, hebu niambie leo unasikia kelele nyingi zinazoongeleka hapa, lakini kwamba makosa yataonekana anapocheza Yanga African. Yanga sasa hivi imekuwa timu kubwa sana. Na ndio maana hata mtani alishangilia sana kupata sare na Mkubwa. Alishangilia sana kwamba hakuamini na kile kilichokuwa kimetokea. Ana haki ya kufurahi. Ana haki ya kutafuta matokeo nje kwa sababu kakutana na Mkubwa na hatimaye kwamba Mkubwa kang'ang'aniwa, Mkubwa kafanikiwa. Simba ana haki ya kushangilia.
Lakini inaonekana aliyeomba sare ni Yanga. Kwa namna gani? Yanga ndiye ambaye alikuwa nyumbani. Yanga alikuwa yeye ndo na uwezo wa kushinda kwa sababu wa nyumbani inasemekana inabidi ufanye vizuri uwanja kwa nyumbani, lakini mpaka mmetoa sare maana yake umeshikiliwa. Blaza, hakuna watu wamekwenda, hakuna hivi. Unakumbuka sisi tunakwenda kumfuata, tunacheza fainali Algeria kule, si tumempiga mtu nyumbani kwake pale na kombe tumeliacha pale, tumeondoka. Wenyeji sio shida blaza, ile isipokuwa kwamba ametumia energy kubwa sana mtani, ametumia energy kubwa sana kadri ya uwezo wake, na kwa kweli tunampongeza kwamba amepambana, kwa sababu kupenya kwenye msitu wenye wanyama wakali mpaka unatoboa unatoka, we kidume amewini. Lakini pia inasemekana kwamba mechi za Yanga ni nyepesi sana kuliko mechi anazocheza Simba. Mechi za Yanga ni nyepesi sana kuliko anazocheza Simba. Ukiangalia mechi ambayo wanacheza Simba ni tofauti na wanacheza Yanga. Kwa mujibu, si mimi lakini ni kwa mujibu, wanasema kwamba mechi zinazochezwa na Simba ni ngumu sana, na utakuta kweli hii nasema ni mechi, lakini mechi inayochezwa na Yanga unakuta wanasema wenyewe ni matawi yao. Je, wewe unalionaje hili swala bwana? Hata yeye mwenyewe tawi letu. Yeye mwenyewe tawi letu. Mara ya kwanza tulisikia malalamiko, manunguniko mengi sana misimu miwili mitatu iliyopita. GSM kadhamini vilabu vingi. Tulisikia. Mwisho wa siku tukaambiwa kwamba tunanunua, tumeyasikia. Lakini wakati wanalalamika kwamba tunadhamini vilabu vingi, huyu bwana tumeshampiga mara 6 mfululizo. Sasa na yeye miongoni mwao nadhani sijui atakuwa na yeye amedhaminiwa na GSM whatever, mimi siwezi nikalifahamu. Tunakuja nasema kwamba tunanunua, wakati huo kwamba wakati tunanunua sisi tunachukua ubingwa, tunachukua pointi 6 kwao, tunachukua 4, tunachukua 3. Hatujawahi kukosa pointi sisi tukachukua ubingwa kutoka kwao, kwamba ubingwa wako wetu sisi unachangiwa na pointi zao. Kama watabishana na hilo, watoke mbele wabishe juu. Sasa haba watuambie, sisi tunanunua na wao wanatuuzia. Maana wenyewe wanasema kwamba Yanga wananunua mechi za Simba, wanaweka donge nono kwa timu pinzani ambayo inacheza na Simba, ili mradi Simba mechi hiyo ngumu, ili Yanga kujitengeneza mazingira mazuri ya kufika mbali. Sawa, sisi tunanunua kwa hao. Wewe sasa tuzuie sisi. Wao si kweli tunanunua. Sasa unajua uwezo ukawa bingwa bila kuzidi zile alama. Na unapokwenda unachukua zile alama ndio unapokwenda kujihakikishia ubingwa. Sasa yeye mwenyewe amenipa mimi pointi zende zikanisaidia kwenye ubingwa. Utakwenda kumlalamikia vipi ndugu yako? Ndugu yako amenikabidhi mimi pointi, sio kwa hiari yake, lakini unasema kwamba bwana wewe ulimpa kwa mapenzi yako. Sasa na wewe zamu yako imefika. Unasemaje? Unanikabidhi pointi na wewe tunasemaje sasa? Hayo ni maneno brother. Sawa kabisa. Mimi nimekuelewa vizuri sana, na labda nikuulize swali, naona naenda kuisha lakini hili ni zuri sana. Wewe kwa upande wako ni mfuatiliaji mzuri sana wa soka na nikana ni mshabiki mzuri sana, maana mengi sana umenipa sana madini hapa. Hili sakata linaloendelea katika hii nchi yetu na hivi vilabu vyetu, je, unahisi nani ambaye inabidi apaswe aweke mambo sawa ili yote yasitokee? Ni nani ambaye inabidi, kama ni uongozi uweke sawa, kama ni changamoto gani ambayo unahisi ikitatuliwa basi hatakuwa tena mambo katika soka letu? Sawa, labda kwa kifupi nizungumze kisoka. Soka letu Tanzania linakuwa kwa sasa. Tanzania ya sasa tofauti na Tanzania ya miaka 5-10 iliyokuwa imepita. Lakini siku zote hakuna mafanikio bila changamoto. Mafanikio yanakuja ndani ya changamoto. Tumejaribu kuona changamoto nyingi sana. Waamuzi wamekuwa si waadilifu. Ukija kuangalia kamati zile za kiutendaji zimekuwa hazitoi tafsiri zilokuwa nzuri. Lakini kadri ya muda unazidi kwenda, mabadiliko tunazidi kuyaona. Nadhani Wallace Karia ametoka kurudia, amekuja kwa mara nyingine kuchukua kiti chake. Lakini kabla hajaja kuja kuchukua kiti chake kuna changamoto nyingi sana alikuwa amekutana nazo. Naamini kwamba hata yeye mwenyewe kuna vitu vingi amejifunza kutokana na changamoto zilizokuwa zimetokea huko nyuma. Kwa hiyo hata sasa atafanya
atatekeleza majukumu yake, lakini akiwa na tahadhari. Naamini hata kama ilikuwa nafikia hata kwamba alikuwa anaonekana upande mmoja, lakini kama alikuwa anaonekana mzima mzima upande mmoja, sasa hivi ataonekana nusu upande mmoja. Kikubwa kilichopo, wa Tanzania tumegawanyika sehemu mbili, Simba na Yanga. Utakwenda Mwadui, utakwenda sijui wapi, utakwenda sijui wapi, lakini mapenzi yamegawanyika sehemu mbili, Simba na Yanga. Kwa hata wa viongozi wetu sisi, yani wanaongoza football, wamegawanyika katika pande mbili, kuna Simba, kuna Yanga. Lakini tunachohitaji kwa sasa ni kusoma. Sasa hivi football ni pana, yani sasa hivi tunahitaji kusoma. Kwa hata unachokwenda kukisimamia, kisimamie kwa weledi, usikisimamie kwa mapenzi. Tunapozungumzia mapenzi, na maana leo hii unaweza ukaa labda miongoni mwa mjumbe bodi ya ligi, au inawezekana kwamba wewe ni mjumbe kamati ya masaa 72, inakuja kesi kati ya Simba na Yanga. Ina maana kwamba kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga au mimi ni mwanachama au ni mpenzi wa Yanga, ina maana kwamba basi sitoangalia sheria, nitakwenda kuangalia kanuni, nitakwenda kuangalia sitoangalia sheria, nitatoka sasa baada ya kulihukumu ile jambo kwa sheria, tutaka tulihukumu lile jambo kwa busara. Hii inakuwa inaharibu sana soka letu. Busara ndio inaharibu sana soka letu. Lakini kama tutasimamia kanuni, kama tutafuata sheria na taratibu za football zinavyohitaji, mimi naamini soka letu linakuwa. Tena linakuwa katika kiwango kikubwa sana. Kwa sababu hata ukiangalia ngazi ya vilabu, ukija kuangalia ngazi ya taifa, tuliko sasa tofauti na tulipo kuwa miaka 2-3 iliyopita. Naamini viongozi wakijitathmini, viongozi wakisimamia maadili ya soka, viongozi wakisimama kwa ajili ya kusimamia kanuni na taratibu za football, mimi naamini kwamba jambo letu la soka litazidi kukua, kwa sababu leo hii ina maana kwamba tulipata bahati tukasimamia chani hapa. Mimi ni miongoni mwa mmoja wapo niliyesimama katika chani. Tulijifunza vitu vingi sana katika chani. Leo hii tunaambiwa kwamba AFCON inakuja. Kwa hiyo tuone namna gani tunavyozidi kusaminika kidunia. Tuone namna gani tunavyozidi. Sasa hata sisi kwamba tunapaswa sasa tujue kwamba sisi kweli tunasaminika na muhimu, na tunachohitaji sasa hivi ni nini? Nini tufanye ili kusogeza soka letu lizidi kwenda mbele. Ila isipokuwa kwamba tuachane na habari ya propaganda, tuachane zile janja, tuachane mapenzi kupitiliza. Wewe kama una mapenzi yako kweli, timu yako haina uwezo, usilazimishe kuipa matokeo. Kama kweli unaipenda, tengeneza fikra, mawazo, wafikie wahusika, waambieni jamani, kutokana na timu yetu kweli tunahitaji matokeo. Hatuwezi tukalazimisha kuipa matokeo timu nje ya uwanja. Matokeo yanapatikana ndani ya uwanja. Cha kufanya sasa hivi, jamani, hebu fanyeni 1, fanyeni 2, fanyeni 3. Nenda kawafate viongozi, nenda kawafate wenye mamlaka na klabu, wape elimu, wape semina kama kweli una uchungu na maumivu. Leo hii anatokea mshabiki hapa sasa hivi wa Yanga, analalamika kwamba unamkuta huko vijiweni analalamika, matokeo wachezaji wanacheza miguu kama melogwa, asijui wanajigonga gonga. Huyo anayepiga kelele wakatoa kwamba anashindwa kuelewa kwamba wachezaji wanalipwa, wachezaji wanahitaji posho, wana vitu vingi wachezaji wanahitaji, wachezaji wanahudumiwa kama watoto wale. Huyu leo anapiga kelele kwenye kijiwe cha kahawa, anapiga kelele si kwenye kijiwe cha draft, hana kadi ya Yanga. Wakatoa kwamba mtaji wa Yanga wenyewe sasa hivi na maana kwamba ni kadi yako. Lipia kadi yako, sauti yako utaipaza, itasikika. Wewe una kadi, umekaa kijiweni, wachezaji wanacheza miguu kama wamebemendwa. Wewe unajua wale wachezaji mpaka wanafikia hatua ile walikuwa wako pale. Wewe unajua gharama yao iko namna gani? Wewe unajua wanahudumiwa vipi? Blaza, football sasa hivi ni pesa. Uwekezaji utakapokuwa umewekeza vizuri. Leo hizi sisi tunazidiwa na vilabu vya Uarabuni kwa sababu ya uwekezaji. Mchezaji leo hii sasa hivi ukiniambia kwamba eti twende tukashindane na Al Ahly mezani kugombania mchezaji, sio kweli. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini sisi ilikuwa nafikia kipindi wachezaji wote walikuwa wanalipwa 500,000. Akilipwa milioni ujue mchezaji huyo anaonekana kwamba ni professional. Lakini sasa hivi watu wanalipwa zaidi ya milioni 20, milioni 30. Ina maana kwamba tunazidi kupanda siku hadi siku. Leo hii mimi niwaambie yangu ya mwisho nikiwa kama mshabiki, mwanachama na ni mpenzi mdau wa football, kwa sababu mimi nasimama sana kusimamia misingi ya football. Kama nasimamia misingi ya football, mimi ni washawishi au ni washauri wale ndugu zangu wa Simba, wa Yanga. Hivi vilabu vinatengenezwa na pesa. Tusikae pembeni kupiga kelele, tusipige porojo. Fuata utaratibu unaohitaji klabu yako kwamba wewe kuiongezea kipato. Mfano niuzungumzie kwa sababu mfumo wa Yanga uko wazi na ndio nauelewa zaidi. Kwamba Yanga leo hii kwamba mwanachama anahitaji alipie kadi yake kila mwaka shilingi 24,000. Ndugu yangu, wewe mdau unayeniangalia sasa hivi, mwanachama, mshabiki mpenzi, kachukue kadi yako Yanga. Mafanikio ya Yanga yanakuja na kadi. Lipia kadi yako. Alafu nenda kijiweni, kapige kelele. Kaa pale, waambie bwana mimi ni mdau wa Yanga, mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi ni mwanachama wa Yanga, kadi yangu ni hii. Twendeni tukalipie kadi. Twendeni tukapambanie na klabu. Wewe ambao uko pembeni, msaada wako, mchango wako mkubwa kulipia klabu yako. Lipia ada yako, wewe ndio mchango wako mkubwa. Usikae pembeni ukapiga kelele. Football haipigwi kelele jamani vijiweni. Football inahitaji mchango. Mchango wa football umegawanyika. Ndio kama haya. Sijajua kwa wenzetu kwamba mtani naye naona anajipapatua sasa hivi, anahangaika kutaka kuja. Maana sijajua sasa hivi hata mtani hivi labda unavoelewa, najua unapita unaojioje. Hivi mtani naye ana mfumo wa kadi kama wa Yanga? Kwa upande wangu hapana, sifahamu. Ufahamu? Jitahidi bwana tutafutie mtani labda pale, kwa sababu tunahitaji sasa hivi mafanikio. Hata wewe unaona naona mimi mwenyewe hizi bwana, sio kwamba unaona jamaa wangu ananionyesha hii, mimi nataka ya Simba, mimi mwenyewe ya Yanga ninayo bwana, sio moja. Mimi nalipia kila kukicha kwa sababu hii ndio furaha yangu. Hii bwana, hii ya msimu uliopita inaona ilisha expire 2025, hii imeisha wakati wake. Sasa na 2028. Yaani haya ndio unayohitajika. Leo wewe mwanachama toka jidai. Sasa hivi mimi uje nakopita, ukiniambia wewe nini? Una kadi kama ya kwangu? Kumbe unayo, njoo tuzungumze. Unasemaje? Tunashauriana bwana, kuna moja kuna mbili. Mimi kama una kadi mimi siwezi nikakaa na wewe sasa tukapigizana kelele. Nimekuheshimu kwa sababu ni mwandishi, nimekuheshimu kwa sababu naamini kwamba nyinyi mna mchango mkubwa sana kupitia football. Mnachangia kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi leo hii hatuwezi tukatoka hapa Chanika tukaenda moja kwa moja TFF. Refa yeyote atakayeharibu mchezo, atakayeharibu mechi, basi baada ya mechi atafungiwa na atapewa adhabu. Je, wewe unalionaje? Je, linaweza likachochea marefa kufanya vizuri au likawapa zaidi wasiwasi na kuzidi kufanya vibaya zaidi hapo awali? Brother, narudia tena. Unajua miemko haiwezi kaongoza chochote kile. Miemko haiwezi kaongoza chochote kile. Mimi ninachoamini kwa imani yangu mimi, lakini sheria na kanuni ndio inayoongoza jambo. Haiwezekani leo hii uniambie kwamba eti mwamuzi yoyote atakaye fanya kinyume na utaratibu mimi nitamfuata nyumbani kwake nikampige bastola. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wewe utahukumiwa kwamba wewe ni muuaji. Uwezo ukaniambia sasa hivi eti kwamba muamuzi yote atakayechezesha kinyume na utaratibu tutafanya moja mbili tatu. Kanuni inakuruhusu, kwa sababu wale wapo kikanuni. Sheria zipo, utaratibu upo. Wale wapo kikanuni, wapo kisheria. Na ndio maana narudia tena na kurudisha tena nyuma. Kama wewe kamati ya masaa 72 umekaa umethibitisha kwamba lile ni goli, unasema kwamba kweli lile ni goli na muamuzi sisi tunamfungia, tunahitaji wewe usimame tena kwamba lile ni goli na tunampa pointi 3. Utasemaje lile goli aliyakuwa kwamba huku bado pointi hujamkabidhi yule bwana? Sawa, umetoa wapi? Hiyo ni miemko ndo tunayozungumzia kwamba hatuhitaji mapenzi.
hatuhitaji kuongoza kwa mapenzi, hatuhitaji kuongoza kwa miemko, tunaongoza kupitia kanuni na sheria. Uzuri brother, kwa bahati mbaya mzuri, nimekwenda kozi ya ulinzi na usalama viwanjani. Tumejifunza mengi sana. Yaani football imejitosheleza. Yaani football imejitosheleza, sheria na kanuni zake zote, yaani zimejitosheleza. Unapotoka nje ya utaratibu, ina maana kwamba yaani wewe tayari kwamba haijalishi wewe ni nani, iwe president, iwe ni nani, ina maana kwamba unapotoka tu nje wewe umesha haribu utaratibu. Wewe kama rais wa soka, hizi ulikuwa umepewa kwamba ni kusimamia sheria na kanuni na taratibu zilizokuwa zimewekwa na soka. Leo hii unasemaje kwamba utoe maamuzi kutoka kichwani kwako, uachane na sheria na kanuni zilizokuwa zimewekwa, utoe maamuzi kichwani kwako uamue? Haya, na mwingine atakayekuja kwamba naye akiwa na maamuzi ya wewe watimbaya leo, tuseme kwamba una hofu ya Mungu. Kuna mtu anakuja hana hofu ya Mungu, hana huruma, hana uoga, anasema kwamba mimi kama ni rais wa soka, maamuzi yoyote akienda kinyume na utaratibu nitachukua maamuzi mimi. Haya, huyu mtu ana hasira zake, huyu mtu ana jaziba zake, timu yake pendwa imepata matokeo mabovu, mwamuzi anatoka akamfuata akampiga risasi, huyu mtu hatawe kwenda jela? Baza, soka limejitosheleza na sheria zake, lina kanuni zake. Kwa hiyo hayo wanayozungumzwa kusema kwamba usijui alikaa sijui nani akazungumza kwamba vitisho sijui na nini, hapana, wale ni waamuzi. Kuna wakati ni kweli kuna makosa ya kibinadamu, wanapaswa kwamba ni kweli wakae waonywe, na ndio maana zimewekwa sheria na adhabu. Muonye, mpe adhabu. Wewe hiyo uwezo ukasema kwamba mtu katoka hapa kaiba kuku, kakamatwa na ushahidi umeonekana kabisa, kapelekwa mahakamani, ushahidi umeonekana, eti hakimu akwambia bwana, kutokana na huyu ushahidi umekamilika, anakwenda kunyongwa. Sheria umeitoa wapi kwamba kaiba kuku aenda kunyongwa? Wapi uliko nayo sheria? Hayo ni mapenzi brother, tuachane na mapenzi. Narudia tena, soka sasa hivi sheria zake yote imejitosheleza. Tuachane na mapenzi, tuachane na mahaba, tusimamie kanuni zinataka nini, kanuni zinasemaje, sheria zinasemaje, tukasimamie kanuni. Soka letu sasa hivi linakuwa, kutoka tulipokuwa tumetoka mpaka sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Tunazidi kupandisha soka letu nchini. Sasa hawa wenginewa, hawa janja hawa wanayotaka kwamba kutetea maslahi yao, wasirudishe nyuma. Naamini waziri mwenye dhamana ya michezo ni mtu wa michezo, ni mtu wa mpira. Naamini haya yote yanayoonekana kwamba anayaona kwa hata wakati mwingine tunajua kabisa kwamba uchaguzi utakapokuja wakati mwingine utajua kwamba tunakofeli wapi tunahitaji tuboreshe, wapi tunahitaji tuongeze nguvu, wapi tunahitaji tutengeneze upya. Naamini kwamba Mama Samia msikivu na anatupenda sana wana michezo. Waziri wa michezo msikivu na anatupenda na anatujali sana. Naamini kutokana na madudu yanayoonekana na kwa sababu wanatamani kuona soka letu linazidi kukua zaidi ya hapa, mimi naamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Asante sana bwana mtazamaji wa Usiogope TV. Tulikuwa hapa na mwanachama wa Yanga kabisa. Huyu ni mwanachama na ametupitisha sehemu nyingi. Tumepitia kwenye sakata liloendelea hapa na mengi sana, ametuelimisha, ametuelekeza na pia ya moyoni yake pia ameyazungumza. Ila pia tuko hapa kumuuliza kitu ambacho leo kuna mchezo dhidi ya Young Africa pamoja na Tanzania Prison. Mechi ambayo kidogo ilikuwa na sintofahamu hapa, lakini hatimaye maamuzi ya mwisho ni mechi itapigwa Dodoma majira saa 2 usiku. Brother, narudi na upande wako. Mechi ambayo inachezwa leo ya Young Africa, mechi kwa ratiba ya kwanza alitoa Tanzania Prison kwamba mechi itachezewa Tabora, lakini mara ya pili mechi inaambiwa itachezewa Dodoma. Je, hili swala limekaaje hapa kwamba ambaye anapaswa kutoa information ya uwanja ni bodi ya ligi au ni mwenyeji wa mchezo? Sawa. Kwa kanuni zetu za ligi yetu ya NBC kwamba NBC kila timu
ina maana kwamba ina mechi mbili, home and away. Kwa kama ina mechi mbili home and away, ina maana kwamba kila mmoja ana uwanja wake wa nyumbani. Naamini Prison ana uwanja wake aliyouchagua kwa ajili ya mechi zake za nyumbani, lakini pia hata Yanga ana uwanja wake aliyouchagua kwa ajili ya nyumbani. Lakini hivi vitu vyote vinakuja kabla. Ina maana kwamba Yanga atawasilisha bodi ya ligi kwamba uwanja wake atakao utumia, lakini pia Prison atawasilisha uwanja wake bodi ya ligi uwanja atakao utumia. Endapo ikitokea kuna tofauti ya aina yoyote, ina maana kwamba ni kuna pande zote tatu zinahitaji zikutane au zikae. Bodi ya ligi ina maana kwamba ndio msimamizi timu mwenyeji na timu mgeni. Wenda ikawa kwamba uwanja umefungiwa, wanaofungia uwanja sio mwenyeji wala sio mgeni. Bodi ya ligi ndio inayofungia uwanja kama utakuwa umeshindwa kukizi vigezo. Bodi ya ligi ina mamlaka, bwana, kutokana na 1 2 3 sababu hii na hii na hii, uwanja hauna vigezo, tunafungia uwanja. Baada ya hapo watakaa mezani sasa na wenyeji wa ule uwanja. Nadhani mazungumzo yataendelea pale, bwana, kutokana na hili na hili, je, mnaamuaje, mnakwenda wapi? Watajadiliana. Kwa hiyo kuna vitu ndani yake kwamba ndo tunarudi pale pale. Mimi nailaumu bodi ya ligi kwa sababu inashindwa kusimamia misingi yake kikamilifu. Hii ndio inapelekea kwamba kuleta sintofahamu kwenye vilabu vyetu hivi. Bodi ya ligi unapokuwa na msimamo, unaposimamia kanuni, hii migogoro haitokuwepo, kwa sababu hili leo sio tunaanza kuliona hili. Nakumbuka dabi ilikuwa ipigwe machi, ilikuwa tarehe 8, dabi iliyopita ile. Mgogoro ulianza kama hivi. Tunashindwa kusimamia kanuni, tunashindwa kusimamia sheria, tunataka kuzileta busara. Sasa kuna wakati mwingine unapotaka kutumia busara, unayezungumza naye ni nani? Ni msikivu? Anaelewa? Ndio pale unapokuja na ubishani. Mimi nitasema bwana, kwa sababu mimi sheria na kanuni imeshaniambia kwamba sheria imeniambia kwamba bwana, mimi uwanja nichague. Mimi nimeshachagua Tabora. Huku wewe unasema kwamba Dodoma. Mimi msafiri nakuwa na wakati mgumu, sielewi niende Tabora, niende Dodoma. Nikija kwako bodi ya ligi unaambia bwana uwanja Dodoma. Mwenyeji anakuambia bwana, mimi ndio mwenye mamlaka, mimi ndio mwenye mechi yangu, mechi Tabora. Kwa sababu hili ndio ulizungumza hii, sasa hivi ninavyokuambia, labda usichokifahamu, leo hii steward wa Yanga wamesafiri wamekwenda Tabora, wakiamini mchezo uko Tabora kabla timu haijaondoka, kwa sababu steward wanataka watangulie kabla ya mchezo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama. Steward wako Tabora. Siku inayofuata wanapata taarifa kwamba mchezo unaulizwa Dodoma. Aliyakuwa wale wanasafiri kwa budget iliyokuwa imejitosheleza. Ametoka amekwenda Tabora, leo hii yuko Tabora, analazimika rudi Dodoma, ina maana ni budget nyingine. Kwa hiyo wanaweza akaona kwamba kuna kaupendeleo au kuna wanachokifahamu Yanga. Hii mipango inafanywa na Yanga, wanaifahamu. Kama inafanywa na Yanga wanaifahamu, walifikaje steward wa Yanga Tabora? Si wanaelewa? Kwa nini wasisubiri waende Dodoma, au kwa nini hakutangulia Dodoma? Bodi ya ligi inatakiwa kwamba ikae jitathmini kwamba inachokifanya bado kina shida. Yaani kina shida. Bodi ya ligi, kilio changu, bodi ya ligi ina matatizo. Inapaswa ikae jitathmini kwamba wanakokosea wapi na kwa nini kila siku iwe wao. Hawa ndio wanakwenda kutuchonganisha sisi, Simba na Yanga wanatuchonganisha. Hii ni bodi ya ligi, si wengineo.
Bwana, mimi naomba kwanza nikushukuru kwa muda wako na madini yote ambayo umetupatia sisi kama Usiogope TV. Tutawasilisha moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii, na shukrani sana, shukrani sana. Mimi nashukuru na nazidi kuasisitiza kwamba hongereni, na nawapongeza nyinyi, ndio mnaotusababisha sasa hivi kwamba soka letu lizidi kupata challenge siku hadi siku, kwa sababu hata viongozi tunadhani, nirudia tena kwamba tunashindwa kuwafikia viongozi kupeleka malalamiko, lakini kupitia nyinyi nadhani taarifa zinafika, ujumbe unafika. Mimi niwapongeze, niwashukuru sana na asanteni sana, karibuni sana Chanika. Asante sana. Mtazamaji wa Usiogope TV, tulikuwa hapa na mwanachama wa Young Africa na ametupitisha katika mechi ambayo imeshachezwa, na pia tumemgusia mechi ambayo inaenda kuchezwa leo hii, na ametupa tathmini yake nini kifanyike ili kuweka ligi yetu hii sawa sawa. Na hii ni Usiogope TV, usahau kusubscribe, kulike na comment. Ulikuwa na mimi Gilbert Jackson, na tutaendelea kuwa pamoja. Asante.